inaitwa aje? Inapenda juu. Inapenda juu. Inaitwa Johnson the Hawk. Iko live. Ulipatana nayo wapi? Juu hii ni ile wild, the wild one. Hii nilipata tu huku tao kama iko stranded. Kaamua kuilea. Au kuifanyia kitu ndio isikuache? Hapana, ni kuipea tu nyama. Unajua ukipea niko na nyama hapa. Nipea tu dogo. Uzuri yake. Nakula mapenda vizuri. Wow. Nakula vizuri sana. Umekuwa nayo for how long? Now 3 months. Nilealea tu. Anapenda nyama. Haiwezi kuacha? Haiwezi. Inaitwa Johnson the Hawk. Na unatoka wapi? Mimi najulikana kama Nakuru Street Boy. Umetoka Nakuru? Wakuja nayo hapa? Hii nilikuja, hii nimepata tu kutao. Uliifanyia kitu, sema ukweli. Hapana, sijafanyia kitu. Kama ni kwani kufanyia kitu inge kwa hata inatoka. Tunaona kwa profile. Naomba hii najua tu place. Ni ndume ama ni kike sasa? Hii tunaita tu Johnson. Najua bado. Kujua ni ngumu. So unalala nayo? Siku ya penye mimi nalala ndio hata inalala. Kwenye napata ya kukula, lazima niipe. So unaipea nyama ya nini? Nyama ya kawaida? Nyama ya kawaida, manyama. Nikipia nakula pae na aje. Unapenda nyama sana. So unapanga kukaa nayo for how long? Basi kwenye itakuwa, itakuwa yenyewe inaenda kujidipe. Kwani sahi uwezi? Sahi bado ni kisi hii. Kado. Kasuna inakula, ikikula, mina furari. Inakupeanga pesa? Ni biz pia? Si biz, ni pesa tu ya mai. Watu wanakuuliza maswali gani kuhusu? Anasema ati mimi ni mchawi, lakini si uchawi. Si uchawi? Serious? Kukua tu na ndege, nika vijimleza kuwa tu na pet dogi, pet paka, mimi kwa na pet mwewe. Neto Johnson. Mimi neza kaa nayo? Naweza kupia ubebe. Lakini siwezi enda nayo. Itarudi kwako. Hii kienda sinda ndabaki solo na taki. Itakuwa na depression. So hii pia ni kama unajua kama saa hii tuko mental health awareness. So hii inakutolea stress. Inanikeep company. Design bado naishughulikia. Unajua bado natuma mwanangu na kwa active lazima nataka ikule. Apia nono kuna mamurio wako hapa? Kuna mamurio wa mai na hapa. Lakini awana relationship nayo? Haijawazoea? Jawazoea lakini bado wanakaa nao na ibapia moja. Hebu pia moja nione. Pia moja nione ndio niamini. Johnson. Inajua inaitwa Johnson? Kanapenda hapa juu. Sawa. Penye naka. Johnson live.